jambo lolote lile unaloliogopa linakutawala. Jambo lolote lile ambalo wewe kwako ni tishio linakutawala na lina nguvu juu yako na lina nguvu juu ya maisha yako, na ndio maana unaliogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote mfanyabiashara yoyote yule ambaye anafanya biashara, kabla hajaanguka au mtu awaye ni nafasi ulionayo, kabla hujaipoteza, cha kwanza kinachokufuata ni nini? Ni hofu. Hofu ya kuogopa. Kwa hiyo wakati ile hofu inakufuata, unakaa katika hali ya kutafakari ile hofu. Wakati unatafakari hofu, hofu inakuja na nguvu nyuma yake. Sasa ile hofu imetoka kwa nani? Na kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hatukuumbiwa roho ya oga, bali ya nguvu na kiasi. Basi siku zote ambazo wewe uishipo hapa duniani, jua ya kwamba hofu ni mlango wa adui kuja kukukandamiza wewe. Ukijua hofu ni mlango wa adui kukukandamiza wewe, utasimama imara, utafuta uso wa Mungu na Mungu atakushindia katika jina la Yesu Kristo. Sasa mfanya biashara anapokuwa na biashara, kabla ya anguko anaanza kupata na hofu. Mfuatilie mtu yoyote ambaye alifunga biashara yake ama alifunga duka lake, kabla hajafunga duka, cha kwanza kilichomkuta ni nini? Ni hofu. Afu ndipo anguko likamfuata. Kwa hiyo basi Ayubu, kabla mabaya hajampata, kilichompata ni nini? Alikuwa na hofu. Ndio maana ukisoma anasema katika Ayubu ile 3 mstari wa 25, anasema maana jambo hili nilichalo unipata, nalo nilitialo hofu unijia. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kwa kinamsumbua Ayubu ni anguko lake. Alishaanza kuliona, na ndio maana hofu. Kwa hiyo adui alikuja kwake kwa nini? Kwa hofu. Na ndio maana akaanza kapiga zile mali zake, akapiga hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa basi kila kitu kinachokuja kwako lazima kiwe na chanzo. Sasa chanzo ni nini? Ni hofu. Hofu ni kama mlango sasa ukiingilia kuja kukuvuruga wewe. Kwa hiyo lazima, Bible inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo majira haya ni majira ya kumtaka Mungu na nguvu zake ili tuweze kusimama na kushinda. Unaposikia mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anachokwenda kukitafuta kule ni nini? Anatafuti irizi wala anatafuti huyo mganga, anatafuta nguvu za kushinda. Iwe ni kushinda kwenye nafasi yoyote, iwe ni kushinda kwenye biashara, hivyo. Kwa hiyo anatafuta nguvu imfanikishaye. Sasa wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, mtake Yesu Kristo na nguvu zake mahali ulipo. Mungu ajidhihirishe kwenye kazi yako. Mungu ajidhihirishe kwenye kampuni yako. Mungu ajidhihirishe kwenye kazi yako. Ajidhihirishe katika kila hatua yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa chukua hatua ya kutafuta uso wa Mungu. Wakati hofu inakuzunguka, hofu inakufuata, wakati unatafakari hofu, unatafakari mabaya, Yesu Kristo anakuja siku ya leo anakuambia saa imekwisha. Si saa ya kutafakari hiyo hofu. Na ndio maana akamtokea Gideon katika kile kitabu cha Waamuzi 6:11, anamwambia inuka wewe shujaa, Bwana yu nawe. Anaanza kumwambia Bwana akiwa pamoja nasi, mbona mabaya yametupata? Sikiliza nikwambie, ukianza kuona mabaya yatakupata hakika. Lakini ukianza kumuona Yesu Kristo katika maisha yako, Yesu Kristo atajidhihirisha kwako. Kinyume cha hofu ni nini? Ni ujasiri. Kwa hiyo unahitaji Yesu Kristo akutie ujasiri, usonge mbele katika jambo lolote lile. Iwe ni kwenye kesi, iwe ni kwenye vita ya aina gani, iwe ni kwenye unaenda mahakamani kesho, iwe ni umesingiziwa kitu gani, unahitaji Yesu Kristo apate kukushindia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu Kristo anakupenda sana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku zote tumekuwa tukisikia habari za kwamba Petro alimkana Yesu. Ni kweli. Lakini hatuongei tena habari za Petro baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, baada ya Petro kujaa na nguvu za Mungu. Nini alitenda?
Ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ngapi jamani? Matendo ya Mitume ile 4. Matendo ya Mitume 4. Ukisoma Matendo ya Mitume 4, Petro sasa anaendelea kazi ya kuhubiri, anafungua watu, anaponya watu. Sikiliza. Wakati anafanya vitu kama hivyo, wakatokea wakuu wa makuhani kwenda kuwanyamazisha wanafunzi wa Yesu Kristo, yani mitume ambao waliacha na Yesu Kristo. Sikiliza. Wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Lakini nataka kusoma mstari anasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Mimi nilitegemea Petro atafanyaje? Ataondoka. Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa amejaa huyo Roho amtiaye nguvu ndani yake, akaweza kusimama kwa ujasiri. Ukisoma huu mstari wa 19, Petro na Yohana wakawajibu kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha kuyanena. Mimi nilitarajia kwamba Petro labda anaweza kaondoka. Nilitarajia kwamba Petro anaweza akakimbia. Lakini kumbe Petro huyu ninayemuona leo sio Petro yule ambaye alimkana Yesu. Huyu ni Petro aliyejaa nguvu za Mungu. Huyu ni Petro aliyejaa uweza, aliyejaa Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo hata wewe, Mungu hawezi kukujaza nguvu zake na wewe ukashinda, na Mungu akufanyia njia pasipo na njia. Kumbuka, hatua za mwenye haki huimarishwa na Mungu. Mungu ataimarisha hatua zako. Utashinda mbele ya adui zako. Sikiliza, neno la Mungu linasema hivi: yeye anaandaa meza mbele ya watesi wako, na kikombe chako kinafurika. Hapo hakika wema na fadhili zitakufuata. Sasa maadui wako wapo. Sasa Mungu anataka akudhihirishe katikati yao ya kwamba wewe ni mshindi. Sasa hakuna mshindi kama hakuna washindani. Sasa basi Mungu anataka akuheshimishe katikati ya jamii yako. Anataka akufanye wewe kuwa tunu, kuwa lulu, kuwa nyota, kuwa star. Kwa hiyo lazima kuwe kuna watesi. Sasa yawezekana ama yamkini hawa walioko hapo ni watesi wako kwa sasa, lakini Mungu anakuambia kupitia neno hili. Sikiliza, imani huja kwa kusikia. Kusikia kwa neno la Kristo. Unaponisikia unajengeka ndani yako. Unapojengeka ndani yako, uwezo wa kiungu unaingia ndani yako. Sasa basi Mungu leo anakuambia wewe hapo ya kwamba nguvu zake zitakuja ndani yako na utauona wokovu wake katikati ya hiyo jamii inayokuzunguka, katikati ya ofisi yako. Hapo walipokudharau, hapo ambapo wamekuona wewe si chochote, hapo atakuheshimisha katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lake ya kwamba anaandaa meza mbele ya watesi wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo basi usiogope. Si wakati wa kuogopa wala si wakati wa kufadhaika. Ni wakati wa kuchukua hatua ya kumfuata Yesu Kristo. Chukua hatua ya kukaa magotini pa Yesu Kristo. Chukua hatua ya kuiambia nafsi yako maneno ya Mungu. Mungu atadhihirika kwako. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa ajili yako, ambazo zimetoka kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo amedhihirishwa leo kunyamazisha hila za adui juu yako. Yesu Kristo amedhihirishwa na atadhihirishwa sasa kwako, hili kuandaa meza mbele ya watesi wako. Amua leo, chukua hatua, utamwona Kristo wazi wazi katika maisha yako. Petro akijaa nguvu za Mungu akawaambia, siwezi kunyamaza kwa jambo lililolisikia na kuliona. Hukumuni ninyi. Mimi nilifikiri Petro angeondoka, lakini kumbe Petro yule sio Petro huyu. Huyu amejaa nguvu, amejaa uweza, amejaa ujasiri. Atawaliwi na hofu, atawaliwi na upanga kwamba anaogopa, atawaliwi na matukio, anatawaliwa na Yesu Kristo, anatawaliwa na neema ya Mungu ndani ambayo inatenda kazi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama
ikiwa wewe umefika mahali hujui ufanyeje, zingatia haya maneno niliyokuambia. Utamuona Mungu katika maisha yako akitenda. Utaiona neema ya Mungu katika jina la Yesu. Na ninakuombea neema ya Mungu utakapochukua hatua. Kila namna ya kujisikia umechoka, kila namna ya kusikia kwamba sasa siwezi, kuanzia saa hii neema ya Mungu ikawe juu yako. Ukauone wema wa Bwana ukichukua hatua kutafuta uso wake, na Mungu akajidhihirishe kwako katika jina la Yesu. Na usifadhaike katika jambo lolote lile, wala usijilaumu. Anza upya. Neema ya Kristo iko pamoja nawe, na utamuona Mungu katika maisha yako akikutetea. Utamuona Mungu akikupigania. Utamuona Mungu akikufuta machozi. Utamuona Mungu akiandaa meza mbele ya watesi wako. Kristo atukuze sana, na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Amen.